umetoka maeneo gani na matarajio yako ni leo ya leo ni yapi? Kwa majina naitwa Wakili Dola Indides, natoka eneo ya Bondo, bedroom ya baba. Namtakia heri mpaka ingie State House. Na wewe labda umetoka maeneo gani, ulifika hapa saa ngapi na unatarajia nini leo? Ndio tumefika hapa saa hizi, natoka eneo la Bondo. Mimi ni Eric Onyango Yor, na tunaomba lakini wabague president wa Kenya wa 2022. Tunaomba Mungu Mwenyezi amuoneke ili akuwe president wetu. Yuko na pila dola Indides, yeye ndiye alikuwa amecrucify Jesus. Ile mambo ya Jesus Christ. Yeah. Trevor, just to break the gender imbalance that has been wapo na dada ambao wanasema pia wanataka kuzungumza. Labda umetoka maeneo gani, unaitwa nani na matarajio yako ni yapi leo? Natoka eneo ya Migori. Naitwa Dorin Kenyatta. Nimekuja kuona vile baba anataka kuongea, kama atakuwa president ama atasema hawache. Lakini sisi tunamwombea Mungu ili leo aseme yeye ndio atawania kiti cha president ikifika 2022. Tunamwombea Mungu, Mungu amlinde, ampe heri. Kwa majina naitwa Mary Nchagwa, natoka Kuria West, Migori County. Mimi leo nimekuja hapa, nilisafiri jana yote. Nililala Nairobi ili nione vile baba anaongea leo na kutuhakikishia kwamba anaingia State House 2022. Na mimi namuombea sana baba apate hicho kiti, sababu tumeteseka sana kwa muda. Na baba hizi kisha amekitafuta sana kwa muda. Hakika sasa hivi ni muda wake. Wanafanya wameapa na hata mbingu yote imeamua kwamba baba ndiye rais wa Kenya. Ndiye rais wa tano katika jamhuri yetu ya Kenya. Asante. Unaitwa nani? Ninaitwa Mary